is higher than gents. Wanaume namba yao ni iko chini kuliko ya wanaume, ya wanawake. Hamjawahi jiuliza hivi. Kwa nini hii nchi ya Kenya iko na serikali na inasafirisha, tunasafirisha wasichana huko, sema wasafirisha each and every year. Tunasafirisha wasichana. Hii nchi iko na UN. UN inajua tunasafirisha wasichana na inajua wasichana wanakufia huko. Why? Kwa nini serikali haisimamishi? Kwa nini UN haisimamishi? Because they have done their diligence yao na tukapatana na sisi huko. Tukawaulizwa kwa nini wasichana wanakufa. Tulikaa chini na wao, tukakaa chini na Senate, tukakaa chini na Ministry of Labor huko, tukakaa chini na Embassy na tukawaelezea kiini cha sababu ya wasichana kufa. Wasichana wakitoka hapa, wakifika huko wanaendaka na simu kama hii, simu ya mtandao. Wakifika huko wanaingia kwa groups za Kenya watu ni Saudi. Kwa mfano ni wewe, una msichana ambaye ametoka kwenye Githurai ama Pasipoti ama kijana. Unapatana kwa mtandao. Anakuiba kutoka kwa ile jumbo umeenda. Ile nyumba umeenda unapewa na 6,000 Kenya shillings. Anakuambia huku nje utapata 72,000. Na ni kweli unapata hiyo pesa. But document na mambo zote unazikuta kwa hiyo nyumba. Ukitoka nje unakutana na wanaume. Si Waarabu, wanaume wa Kenya. Sisi. Ndio tunawapachika hawa wasichana mimba. It's not a secret. Sababu msichana ni wetu, ni wakwetu. Tunapata urafiki. In Saudi Arabia there is no shortcut kwa sheria. Hii dawa za kupanga uzazi, it is prohibited 100+1. Protection hakuna. Ukipata mimba wewe ni it's up to you. Na lazima tuendeleze hiyo maneno. And I'm sorry to say this in front of media. Ukipata na mwanaume huko mkifanya usharati na yeye upate mimba, it is up to you. Huwezi pata mtoto kwa hospitali without documents na huwezi toa mimba. So dakika mwisho huyo msichana ana decide kutoa hiyo mimba. Ukidecide kutoa hiyo mimba, I want to give you three samples. Msichana huyu pengine hajawahi zaa hapa Kenya. Ni maana ya kwanza kwenda huko na ni maana ya kwanza yake ya kwanza kupata mimba. Akipata mimba akiwa ni maana yake ya kwanza, anaambiwa atoe hiyo mimba na miezi nne. I want to ask you, will she survive 4 months pregnancy? She will not survive, she will die. Unashika? Number 2. Unakuta huyu msichana hapa Kenya amepata mimba na yeye amefanya CS hapa. Maana ya kwanza amepata watoto wawili na njia ya CS.